ina population kubwa ya kibiashara. Hapa nazungumzia wawekezaji, wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatamani kufanya biashara katika mikoa tofauti. Basi nikwambie tu siri, ufikapo mkoani Njombe hapa Makambako ni sehemu sahihi sana kwako kuja kuwekeza, lakini pia kuja kufanya biashara. Hapa nazungumza na wafanyabiashara wowote wale wa biashara zozote zile. Hebu njoweni mkoani Njombe Makambako. Wana Makambako ni kivutio kikubwa sana cha biashara yako, lakini pia wana uwezo mkubwa kabisa kukusapoti wewe mfanyabiashara, wewe ambaye unatamani kufanya biashara katika kukuza uchumi wako. Hapa Makambako unakaribishwa kuja kuwekeza, kuja kufanya biashara yako ili pia tuweze kuinua. Na hii ni roundabout kubwa ambayo iko hapa. Huwezi kusema umefika Makambako pasipo kufika hii roundabout. Hii ni roundabout ambayo inaunganisha mikoa kadha wa kadha katika nchi yetu ya Tanzania. Ni roundabout kubwa na ya kisasa, na hii ni sehemu ya location. Huwezi kusema umefika mkoani Njombe hasa Makambako na usifike maeneo haya. Haya ni maeneo ambayo popote pale katika nchi yetu ya Tanzania utakapofika, basi hapo wakiona location hii watajua bila shaka uko katika mji wa kibiashara. Ninapoizungumzia Makambako, ninauzungumzia mji wa kibiashara, mji wa kimaendeleo, na ni mji ambao unakuwa kila siku. Ewe mwekezaji, ewe mfanyabiashara, karibu Makambako tuje kufanya biashara, karibu Makambako tuje kuwekeza. Ni sehemu ambayo ipo kwa ajili ya biashara zaidi. Karibu sana mkoani Njombe, hasa hapa Makambako kwa ajili ya kuwekeza, lakini pia kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Wana Makambako wako tayari kupokea wageni. Wana Makambako wako tayari kupokea wote ambao wanaotamani kufanya biashara za uwekezaji katika mji wetu wa Makambako, hasa hapa Njombe. Hapa ninazungumzia Mbeya Road, roundabout kubwa mjini Makambako. Ni roundabout ambayo inaunganisha mikoa kadha wa kadha. Ni roundabout ambayo inaunganisha maelfu kwa maelfu ya Watanzania hapa Makambako. Ninazungumzia kazi kubwa ya viongozi wetu wa serikali ambao wanahakikisha mji huu unakuwa kwa ngazi ya kibiashara. Ninazungumzia viongozi wetu wa serikali hapa. Ninamzungumzia Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kujenga huu mji wa Makambako, lakini pia nazungumzia Mheshimiwa Mbunge Chongolo, naye pia anafanya kazi kubwa kuwekeza katika mji wa Makambako ili uweze kuwa mji wa kibiashara zaidi. Lakini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nazungumzia viongozi wote wa mji wa Makambako kwa kazi kubwa ambayo wanayoifanya kuhakikisha mji huu unaweza kuwa mji wa kibiashara. Na nikwambie tu siri, mpenzi mtazamaji wa Mtanga TV, huu ni mji ambao wameamua viongozi wa serikali kufanya mji wa kibiashara. Na wamefanya kwa nini? Kwa sababu ya kazi kubwa, na kwa sababu ya ubora mkubwa, na kwa sababu ya population iliyopo katika mji wa Makambako. Na ndio maana viongozi wanawekeza katika kuuteua mji huu kuwa mji wa kibiashara. Ewe mwekezaji, ewe mfanyabiashara, karibu sana mjini Makambako uweze kufanya biashara, lakini pia uje kuwekeza, kwani ni sehemu mojawapo ambayo inainua sana pato chako, lakini pia ni mji ambao ukifanya biashara lazima upate matokeo, upate matunda. Wana Makambako wako tayari na wameamua kuwa watu wa kibiashara zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Ewe mfanyabiashara popote pale ulipo, karibu sana Makambako uje kuwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa sana. Na nikwambie tu siri, yule ambaye kijana mtoto kabisa anayemiliki biashara milioni 600 siko mahali pengine, anapatikana Makambako, anapatikana mkoani Njombe. Vijana wenye fedha